Wea, wea, kuja, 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 CEO, kuja. Wea, wazi, wazi. Wea, si ukuje. Nakam, bro, si wache niyekezi vitu hapa aji. Parada. Ukicheki ndo unga kona. Manzi ndio unga imebaki hadi. Alafu, hapa kwa mbosho niko na kichwani kimoja hiki. Manzi ndio unga hadi mini kona kichwani hapa. I think we can add. So, indo dot kona hayo. Hii sasa ndio next week. Next week. Kumiga mzima. Wiki. Yeah. Manzi ndio unajua buda miata ni mbigezi ni tumia kakitu. Haitabili hapa tumengangana. So, asubuhi, asubuhi ngwaru kiamuka. Wewe ni kustep, kusonga. Ah bro, niko kasonga. Lunch time ikifika. Nikangumuka moja tu, ngumu moja moja, hiyo ni 10 bob. Sasa hiyo ni ngumu na ndateremsha na waba. Waba. Alafu ikuwe waba ya tap. Sasa unajua tuwezi bai tena waba mangena. Alafu sapa, sapa ni 10 bob. Sukuma ngapi? Sukuma mbili, kwa ule mazao pale chini. Na vijiti. Vijiti ni zetu, tukatakatia tuikeka. Obvious, tunajua tutamwambia katikati na vijiti yaani.